daktari amesema amelaniwa yule anayetegemea akili zake yeye mwenyewe. Wajua watu huwa wanategemea akili zao kwamba zinaweza zikawasaidia. Wengine wanategemea akili za ndugu zao kwamba nitaenda fulani ataniambia. Wakuta mtu yuko anatafuta jambo, anaenda kwa huyu kwamba anaweza kumsaidia. Hawezi kumtegemea Mungu hata kwenye tatizo alilonalo. Mtu yoyote asiyemtegemea Mungu utamkuta ni mgumu kila sehemu. Kila sehemu ya Mungu ni mgumu. Lakini akienda kwa hawa jamaa ndio wanamnyosha. Hawa waganga wananyoshaka sana watu. Nina ushuhuda. Nina mfano. Mtu mmoja alikuwa akiambiwa nenda kaombe, haombi. Mume wake akamwambia, alikuwa na tatizo moja tu. Moja tu ndo. Mume wake akamwambia twende kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji ni wajanja sana, na yani nashangaa watu na akili zao, wanaume na ndevu. Anachukua mke wake anamwambia twende kwa mganga wa kienyeji. Hajui kama amempelekea mke wake mganga. Huu shuda ninaousema, watu wanaotoka kwetu huyo mama wanamfahamu. Yule mama alichapa mbuga kule kwenye shamba. Maana mganga alienda, waganga wale wanavimbaga, wanavaa vinguo, utafikiri mashetani, nusu ya shetani. Hakwenda pale na kutishia, alisema twende kwenye mpaka wa uwanja kule mwisho wa uwanja wako. Akampeleka kwenye mwisho wa uwanja. Sema sasa mzee, inabidi mke wako muache hapa nimwekee dawa. Wewe nenda na usigeuke. Yule mama wa watu amepelekwa na mume wake kwa mganga. Ametulia. Anasema hapa tutapo. Unajua wanaotegemea waganga hiyo ndio shida. Yule mama sijua alikuwa na kaufahamu kidogo. Yule baba kaenda, hakuna kugeuka. Anasema yani ukifika pale nyumbani, pale kwangu, chukua tu ndara zako na uondoke nyumbani, mke wako anakuja kesho. Pale kwenye mpaka pa. Limganga likaanza kuvua zile nguo. Baba alishatoa hela, alishaacha kuku. Kuku naye wakikata kichwa, damu ndio wanaenda naye. Mganga wa kienyeji ukienda kwake kitaka mchicha, ujue huyo sio mganga. What?